wa bwana tunamshukuru mungu kwa fursa nyingine aliyotupatia siku ya leo karibuni sana kwa kipindi cha timazi ya amana natuombe baba mwema na mungu wetu ni wakati mwingine tena wa kutukuza kwa ajili ya na nafasi uliotupatia zungumuza pamoja na nasi katika kipindi hiki kwa jina la yesu kristo mkombozi wetu nomba, amen leo tunaangalia habari ya kutoa ni ufunguo wa baraka kutoa ni ufunguo wa baraka tunahitaji tuone e, timazi ya amana inatuambia nini katika swa, swala la kutoa ni ufunguo wa baraka ufunguo kama ufunguo tunavyojua ya kwamba kazi yake unapouweka katika kile kitasa na kisha kuna sehemu ambapo unatakiwa upeleke ili ufungue na matokeo yake ukifungua mlango ufunguka kwa hiyo mlango ukifunguka ndipo unapoonyesha mibaraka yenyewe kumbe katika swala la matoleo kuna ufunguo wa kufungua ufunguo wa kufungua ambao bwana anahitaji ni uweze kuuelewa ni uweze, uweze kuuelewa kutoa ni ufunguo wa baraka ukitaka kufanikiwa katika biashara katika mashamba yako katika mifugo yako katika kazi yako katika shughuli za mikono yako upo ufunguo kutoka kwa bwana na huu ufunguo kutoka kwa bwana ukiufungua bwana atafungua na bwana akifungua mibaraka itajaa tele na ndio maana neno la bwana linasema ya kwamba leteni zaka kamili galani mwa bwana ili kiwemo chakula katika nyumba yangu mkanijaribu kwa njia hiyo kama nisipofungua madilisha ya mbinguni na kumwageni mibaraka tele hata isiwepo nafasi ya kutosha kumbe ufunguo wa baraka kutoka kwa bwana ni kuleta galani mwake tukileta galani mwake ufunguo huo bwana atafungua mibalaka katika nyanja zote za maisha yako mambo yatatokeza kuwa mazuri sana kwa hiyo timanzi ya amana inatuonyesha kutoa ni ufunguo wa baraka ungelikuwa ungelikuwa katika umakini wa kawaida ungelimwomba bwana akupe funguo huu ungelimwomba bwana akujalie ili ufunguo huu uweze kuupata ufungue madirisha ya mbinguni kwa namna ya pekee yakifunguka hakuna atakayefunga yakifunguka hakuna atakayezuia yakifunguka hakuna atakayefanya tofauti ufunguo wa kufungua wa bwana wa kuleta galani mwake yeye anapofungua ameahidi ya kwamba mibaraka itajaa hata mahali pa kuweka tutapakosa kitabu cha wafalme wa kwanza sura ile ya tatu mstali ule wa nne mpaka mstali ule wa tano ziko habari zinazoelezea kulingana na mada inayosema kutoa ni ufunguo wa baraka na mambo ya nyakati wa pili sura ile ya kwanza mstali wa tano mpaka mstali ule wa saba Sulemani alianza kutawala akiwa na miaka kumi na minane tangu utoto wake alijifunza kumtegemea mungu huyu Sulemani alijifunza kumtegemea mungu kumtegemea mungu ni jambo la muhimu sana katika maisha akiishi katika familia iliyogawanyikana na kujaa mapinduzi alibaki akimtegemea mungu pamoja na familia ambayo ilikuwa na mapinduzi mbalimbali na chengamoto mbalimbali lakini yeye uamuzi wake ulikuwa ni uamuzi wa kumtegemea bwana ulikuwa ni uamuzi wa kuambatana na, na bwana kwa hiyo kaka yake abuslom kaka yake alitamani kumpindua baba yake lakini suleiman alibaki kumtegemea mungu hembu angalia familia hii ilivyokuwa pamoja na changamoto zote pamoja na mgawanyiko na kugawanyikana pamoja na kaka yake abusalam kutaka kumpindua baba yake katika uongozi lakini angalia suleiman ana dumu kumtegemea bwana ana dumu pamoja na mungu adonia kaka yake pia alileta mapinduzi naaya mapinduzi akachukua vilivyonona toka zizini kwa baba yake kujifanyia sherehe kwa mapinduzi aliyokuwa amejiwekea wafalme wa kwanza sura ile kwanza, watano, mbaka, ya kwanza mstari wa tano mstari wa tisa lakini suleiman alibaki akimtegemea bwana pamoja na hayoyote ya dunia kuchukua vitu vilivyonona kutoka zizini na kutenda bado suleiman anamtegemea bwana ukimtegemea okay, bwana katika shughuli zako ukimtegemea okay, bwana katika kazi zako ukimtegemea okay, bwana katika kila kitu mungu hawezi kukuacha mungu atakuwa pamoja naye mapato yako ukimtegemea okay, ya bwana mapato yako ya zaka na sadaka yakimtegemea ya bwana bwana ataweza kukuacha akumuacha suleiman alitembea pamoja naye kwa kuwa alimtegemea bwana tena suleiman alimpenda bwana penda mwenyezi mungu na kumfuata na kufuata amri zake amri za baba yake hatimaye aliamua kumtolea mwenyezi mungu zaidi ya vile walivyokuwa wakimtolea alipokuwa katika kiti cha enzi cha ufalme kumbe suleiman naye alikuwa ni mtu wa matoleo suleiman alikuwa ni mtu ambaye anafanya wajibu kwa bwana timanzi ya amana ilipokuwa inapima kwa mfalme suleiman ilikuwa inaonyesha timanzi ya amana ya maokoto yanaonekana ya suleiman na y matoleo ya maokoto yanaoletwa kwa bwana hakumzuiria bwana suleiman alifanya kwa bwana kwa ajili ya kazi ya bwana suleiman aliongezewa jina kwa sababu ya kumtegemea bwana akaongezewa jina mfalme Suleiman na jina aliloongezewa mfalme suleiman nabii nathan nabii nathan na kuitwa yedida yenye maana kipenzi cha mungu neno yedida maana yake ni kipenzi cha mungu ama yeye apendwae na mungu kitabu kile cha samuel wa pili sura ya 12 wa 25 akifahamu maana ya kupendwa alijifunza maana ya vile walivyokuwa wakimtolea akiwa katika kiti chake cha enzi kwa sababu alijifunza maana ya kupenda huku akikusudia kumtolea mwenyezi mungu hilo lilikuwa ni kusudio la mfalme sulemani je wewe kusudio lako ni lipi timanzi ya mana inapopima una kusudio gani katika maisha yako ya kumtolea mungu kutoa ni ufunguo wa baraka kutoka kwa bwana kama ufunguo huu wa baraka kutoka kwa bwana ukiangukia kwako ukiwa sehemu ya maisha yako mambo yako yamenyooka na je unazo sifa za kuwa na ufunguo funguo je unazo sifa ambazo bwana naziona za ufunguo funguo ili uweze kufunguliwa mibaraka ya mbinguni iweze kumwagika katika maisha yako inawezekana kama iliwezekana kwana suleiman kama iliwezekana na kwa wengine hata na kwangu hata na kwako inawezekana suleiman alipoagizwa alifanya wajibu wake suleiman aliongezewa jina kama tulivyoona kwa sababu ya kumtegemea bwana maana huyu alijifunza kwa bwana suleiman akaenda gibeon na alipoenda gibeon na huko gibeon bwana akamtokea bwana alipomtokea suleiman huko gibeon na kumwongezea na suleiman alijua mahali pakwenda alipokuwa na kitu cha kwenda nacho ni muhimu kujua pakwenda alijua cha kufanya bwana alimwelekeza mji huu wa gibeon ulikuwa kilomita kilomita 95 hivi toka yerusalemu gibeon palikuwa mahali ambapo yoshua aliomba jua likasimama aliposhindana na mataifa makubwa tena matano yaliyoungana kuifuta israeli hapa gibeon kulikuwa na ema yenye madhabau kubwa kuliko zote katika israeli kwa hiyo wakati sanduku la bwana lilikuwa yerusalem madhabau kubwa ya bwana madhabau kubwa ya bwana ilikuwa gibeon kwa hiyo suleimani aliamua fanya maamuzi kutafuta mahali pa kuwa palipo bola atakapomtolea mwenyezi mungu alitoa sadaka elfu huyu suleiman maamuzi yake yalikuwa si ya kawaida maamuzi yake yalikuwa si ya mzaa suleiman alijua abali ya matoleo ukijua habali ya matoleo huwezi kufanya mzaa ukijua habali ya matoleo huwezi kupuuzia ukijua habali ya matoleo huwezi kuwa bahiri ukijua baali ya matoleo huwezi kuwa binafsi kwa mungu wako ukijua habali ya matoleo hutafanya kama bwana atakavyo na ndio maana suleiman alitekeleza wajibu wake na jukumu lake kwa mungu wake katika swala la matoleo alipofanya uamuzi makini uamuzi bora uamuzi wenye mantiki uamuzi unaolipa uamuzi unaozaa matunda uamuzi wa kiutume uamuzi wa utii uamuzi wa kumheshimu mungu wa mbinguni suleiman akaamua kutafuta mahali pakubwa palipo bola atakapomtolea mwenyezi mungu alitoa sadaka Elf. kwa nini alitoa sadaka lf lazima tujue sababu kwa nini suleiman alitoa sadaka lf namba moja alikuwa na moyo mkuu suleiman alikuwa na moyo mkuu katika bwana tunaona ya kwamba alipokuwa na mcha bwana na kumtegemea bwana katika migawanyiko ya familia katika migawanyiko na mchanganyiko wa mambo mengi aliyotokea kwa familia yake kwa kaka zake na ndugu zake hayoyote hayakumfanya suleiman amwache bwana hayakumfanya suleiman afanye tofauti hata ukifuatilia historia ya baba yake daudi huyu suleiman mwana wa daudi baba yake alisema kijana wake mjengea nyumba mungu iliyo bola iliyo thamani nyumba yenye viwango nyumba yenye vioyozi sababu suleiman alikuwa ni mkarimu suleiman alikuwa ni mtu ambaye anafanya kwa mungu wake na kujua sadaka kwa hiyo suleiman alikuwa na moyo mkuu wapendwa katika suala la matoleo linahitaji moyo mkuu wakati mwingine unaweza ukabarikiwa kwa mibaraka mikubwa unapaswa kuleta zaka na sadaka wakati mwingine kulingana na mapato mungu anayokubariki labda ulete zaka na sadaka bilioni moja bilioni mbili au zaidi ya hapo au wakati mwingine ukistaafu unapopokea yale mafao yako baada ya makato uliokuwa unakatwa yale aliyokuwa nakuekea mwajili wako zile asilimia za ile mifuko ya kijamii na vile vifaida unapata donge nono labda milioni mia moja na kitu urudishe zaka na sadaka labda milioni stin milioni sabini siyo jambo dogo inahitaji moyo mkuu inahitaji kumtegemea bwana inahitaji kweli kumcha mungu wa mbinguni kwa maana hiyo moyo mkuu unahitajika katika swala la urudishaji wa zaka na sadaka moyo mkuu unahitajika katika swala la ibada na matoleo kwa hiyo sababu ambayo suleiman alifanya kwa ajili ya mungu wake na kuleta matoleo na kuchagua mahali pa kupeleka matoleo yake sababu alikuwa na moyo mkuu ninakuombea bwana akujalie uwe na moyo mkuu unapopata yale mapato unapopata ule mshaala uushinde ubinafsi uwe na moyo mkuu kuleta kwa ukamilifu unapofanikiwa katika zile shughuli zako uwe na moyo mkuu kufanya kwa moyo wa ukunjufu kufanya kwa moyo wa maadili kufanya kwa moyo wa utume kufanya kwa moyo wa bwana kufanya kwa ajili ya utumishi wa kazi ya mungu iendelee ulimwenguni jambo namba mbili sababu ambayo falme suleiman aliweza kuifanya na kumtolea bwana sleman alikuwa na imani kubwa wapendwa swala la kurudisha zaka na sadaka silele mama linahitaji imani na mungu wako kwa imani habili alimtolea bwana dhabihu zilizojema zikakubalika machoni pa bwana na bwana kabari lakini ndugu yake kaini hakufanya sawasawa na mapenzi ya bwana kwa imani sababu ya imani yake ilisukwasukwa sababu ya kutotenda kwa ukamilifu na akatadharishwa mapema dhambi kuotea alipaswa kuishinda ile dhambi inayomwotea kama angelifanya tathimini kama angeangalia kwa makini maisha yake kumbe swala la kumrudishia bwana zaka na sadaka ni swala la imani je imani yako iko wapi leo watu wengi kuwauliza ya kwamba je unayo imani anasema ndiyo ninayo imani lakini unashindwa kuelewa huyu anayesema anayo imani lakini ukimpima kwenye zaka na zadaka haonekani lakini anasema anayo imani hiyo ni imani ya namna gani imani lazima iweze kuamini katika matendo imani lazima iwe na matendo imani lazima uweze kuiweka katika ukamilifu wake imani pasipo matendo hiyo imani imekufa matendo ni ya muhimu sana hatuwezi kusema ya kwamba tunampenda mungu huku aturudishi zaka tunaimani na mungu huku aturudishi zaka na sadaka huu utakuwa ni utapeli na usanii na uigizaji wa hali ya juu kuliko kawaida tujifunze kwa suleiman suleiman katika matoleo yake alikuwa na imani na ndio maana alifanya kwa bwana jambo namba tatu suleimani alikuwa na sababu kubwa ya kufanya hivyo kwa mungu wake sababu kubwa alijua ya kwamba halivyo navyo ni vya bwana si vya kwake sababu kubwa ni kwamba unapofanya tafakari kwa namna hivi ulivyo navyo kwamba wewe kama wewe ujitoshelezi pasivo mungu hiyo ni sababu kubwa ya kutambua vilikotoka na wewe lazima utambue ya kwamba hata uwai ulionao umetoka kwa bwana hiyo ni sababu kubwa ya kutambua ya kwamba yuko mwenye uwai na huyu mwenye uwai akiamua kuachia pumzi yake tu ndani ya sekunde moja tutarudi udongoni siku moja wewe na mimi tutarudi udongoni siku moja wewe na mimi maisha yetu yatahitimishwa katika lile sanduku la pembe nne lazima uelewe sababu ya m msingi ya kumrudishia bwana ya kutoa sadaka ya kutoa zaka kwa mungu wako alikuwa anajua anayo sababu kubwa ya kufanya hivyo je we unaijua sababu kubwa lazima uyiangalie na kuitafakari kuna mzee mmoja ambaye aliumwa na alipoumwa yule mzee akapelekwa icu na alipopelekwa icu yule mzee baada ya muda mfupi hali yake ikawa mbaya akawekea oksjen alipowekewa oksen baada ya wiki kadhaa bwana akamtendea muujiza akatoka icu na kwenye oksijeni kwa hiyo madaktari wakamwita wakamwambia mzee bili yako ni dola kadhaa yule mzee akapiga kelele akalia na alipolia madaktari wakamtia moyo wakasema ya kwamba usilie tuna utaratibu mzuri hapa utaratibu wetu utakuwa unalipa polepole akasema silii kwa sababu ya hizo dola ninalia kwa sababu ya kwamba kama kwa muda mfupi nimewekwa kwenye oksjen ninalipa hizi dola zote habari gani tangu nimezaliwa nafuta oksijeni ya mungu bure ninapaswa kulipa madola mangapi kwa mungu wangu kama siku chache tu nimelipa dola za namna hii je mungu angelambia nilipe ningeweza kwa muda huu wote hizi pesa ambazo mmenichaji nina uwezo wa kuzilipa leo lakini habari gani tangu nimezaliwa ukitafakari hiyo tu ni sababu kubwa ya kutosha kumpa mungu shukulani ni sababu kubwa ya kutosha ya kumdudisha bwana zaka na sadaka jambo namba nne alikuwa na mahesabu makubwa suleiman alikuwa na mahesabu makubwa kwa mungu wake na ndio maana Suleman alitoa sadaka elfu kwa mungu wake hiyo ilikuwa ni sababu je wewe unazo sababu kubwa za kumpa bwana lazima uelewe jambo namba tano alikuwa na malengo makubwa lazima uwe na malengo makubwa katika urudishaji wa zaka lazima uwe na malengo makubwa katika urudishaji wa sadaka katika ulimwengu wa leo ninaona ya kwamba kuna familia ambazo zinafanya vizuri kuwa na mipango na malengo ya maisha hata katika kazi kwenye uongozi kwenye mashirika watu wanapanga malengo ingelikuwa katika maisha yako pia uweke malengo ya kumrudishia bwana zaka na sadaka kwamba kwa, kwa neema ya bwana mwaka huu ninaomba mungu anisaidie na familia yangu mungu asaidie biashara yangu mungu asaidie mashamba yangu mungu asaidie kazi zangu mungu asaidie biashara na miradi na ofisi zangu mwaka huu malengo ni kurudisha zaka labda bilioni moja kurudisha sadaka bilioni mbili malengo weka je unayo malengo katika urudishaji wa zaka na sadaka suleiman alikuwa na malengo katika utoaji na kupa changamoto ofisi yako iwe na malengo ya utoaji ofisi yako iwe na malengo ya utume weka lengo kwa ajili ya mwaka huu weka lengo kwa ajili ya familia yako weka lengo kwa ajili ya ofisi weka lengo kwa ajili ya shughuli zako zote mungu ataheshimu malengo yako na zaidi ya hapo kwa ajili ya kutegeleza utume alikuwa na mahesabu makubwa na malengo makubwa jambo namba sita suleimani alikuwa na matoleo makubwa kwa mungu je matoleo yako ni makubwa kulingana na ulivyobarikiwa au ni madogo niliwambia ya kwamba mungu akkubariki kwa makubwa atakudai makubwa mungu kwa madogo atakudai madogo hawezi kubariki kwa makubwa akakudai madogo hawezi kubariki kwa madogo akakudai makubwa mungu atakudai kile alichokupatia kwa hiyo suleiman alikuwa na matoleo makubwa jambo namba saba alikuwa na shukulani kubwa mungu anapokubariki na aurudishi zaka na sadaka wewe hauna shukulani na kuna watu wengi kwenye suala la matoleo hatuna shukulani kwa mungu wetu mungu anavyotubariki katika mapato katika shughuli mbalimbali katika amana alizowekeza shukulani haionekani lakini tunapopimwa katika timanzi ya amana tunaonekana hatuna shukulani kwa mungu wetu uai wenyewe ni shukulani bado mengine ni shukulani mungu anatutendea je angesau maovu yetu kulingana na daudi anavyosema ni nani angelisimama hebu angalie shukulani mungu anazokutendea em angalia mibaraka mungu anayoifanya je unarudisha shukulani kwake suleiman alikuwa na shukulani kubwa jambo na nane alikuwa ni mkaribu mkubwa suleimani kwa mungu wake alikuwa ni mkaribu mkubwa je wewe na mimi sisi ni wakalimu machoni pa bwana kwa ukalimu aliotutendea na aliotufanyia huyu mungu wa mbinguni jambo namba tisa alikuwa na upendo mkubwa kwa mungu wake upendo mkubwa kwa mungu wake na huu upendo ndio uliofanya mungu akamtoa mwana wa pekee kwa ajili yetu kwa hiyo suleiman alikuwa akifuata kielelezo cha mungu alivyoupenda ulimwengu alikuwa akifuata mfano bora wa mungu alivyoupenda ulimwengu na yeye suleman akawa na upendo mkubwa kwa mungu wake jambo namba kumi alishinda jaribu la uchoyo na ubinafsi kwa mungu wake lazima tushinde jaribu la uchoyo na ubinafsi watu wengi kwenye kurudisha zaka na sadaka tumeanguka kwenye changamoto na jaribu la uchoyo na ubinafsi kwa mungu wetu aliyetupatia mungu atusaidie kuyashinda haya mambo makubwa suleiman akatendewa unapokuwa na moyo wa ukarimu na moyo mkuu wa imani kubwa kwa sababu kubwa na malengo makubwa daima utalenga pale mungu atakapolenga na kutakuwa na sababu ya mafanikio kwa kila unalolifanya lakini yeye suleimani akampenda bwana akatoa kwa bwana usiku huo bwana akamwambia omba lolote utakalo neno hili lilikuja baada ya timanzi ya amana ilipopimwa kwa mfalme suleimani ikaonekana kwenye mizani hii timanzi ya amana ilipoonekana kwenye mizani bwana akamtokea usiku suleimani anamwambia omba lolote utakalo haikuwa jambo la kwanini tena na amiwa lolote utakalo utakaloliomba nitakupa kumbe hata leo tukipimwa kwenye tibazi ya amana tukaonekana ya kwamba tumekizi vigezo bado hata leo mungu anaweza akasema omba lolote mwanangu utakalo nitakupatia katika biashara yako katika mashamba yako katika mifugo yako katika kazi yako katika familia yako katika elimu yako katika mipango yako nitakupatia akaambiwa nitakupatia lakini kama tunapimwa kwenye timanzi ya mungu ya amana hatuna vigezo vya kuomba lolote na kupatiwa ajenda ni timanzi ya amana itupime inatuweka wapi utasoma kwa muda wako kitabu cha mambo ya nyakati wa pili sura ile ya kwanza mstari wa saba kuhusiana na sleima anavyoahidiwa kupatiwa na kubarikiwa hii ina maana kuwa hawezi kutoa kikubwa kwa mungu mkubwa ukaacha kwa sababu kubwa ya kwa nini unatoa kikubwa mungu atakuwa na sababu kubwa ya kwa nini unapokea makubwa pia huwezi kutegemea makubwa kama una moyo mkuu daima tegemea kutoka kwa mungu kulingana na ulivyomtegemea kumtegemea ukimtegemea kidogo utafanya mambo madogo na utaishia katika mambo madogo ukimtegemea makubwa katika makubwa atakuinua katika makubwa katika yote kwa hiyo mungu hubariki kulingana na mtu ambavyo yeye anatenda kwa mungu wake suleiman ni mfano wa kuigwa katika maisha yetu mifululizo ya mibaraka ikawa imepatikana kwa sulemani magara ya mbinguni yalikuwa imefunguliwa kwa suleimani vyanzo vilikuwa vimethibitishwa hadi hapo apakuwa na anayeweza kuzuia kwa kuwa kuzuia alikuwa amefungulia mungu alifungulia mibaraka vitu vya suleimani sasa vilikuwa vinatokana kwa mibaraka mikubwa vitu vilikuwa vingi vikajaa kwa mfalme suleimani mambo makubwa yakatendeka wote waliokuwa wana wa daudi hawataweza tena kuwa mwenye vitu aliyekuwa akitoa kwa aliyetoa kitu kutoa kunaleta vitu kwa maana nako na umba jambo jipya la maana kutoa kunaofanya mkono wa mungu kutapanya katika sebule na gala zote za vitu ukitaka mazungumzo na mwenyezi mungu kabla ya usiku haujaisha kutoa ndio ufunguo wa baraka zote katika maisha yako ajenda muhimu na ya msingi kuanza nayo mungu ni kumpatia vyote kwa ubora kwa kulingana na alivyofanya suleiman alianza kuwa na mungu, alianza na mungu na kutoa ndiyo njia inayomfanikisha huyu mfalme suleiman mibaraka ikaongezeka mibaraka ikaongezeka heshima kwa mungu hebu tafakari hayo yote aliyowezeshwa kuyafanya je unalo jambo la kufanya lililo bora zaidi basi lifanye sasa je unalo jambo la msingi unalopaswa kulitenda basi litende sasa hatimaye atakulipa ulivyompa na zaidi ulivyompa atakuja na ujila wako mkononi mwake yeye atatenda kutoa ni ufunguo wa baraka ubarikiwe na bwana baba na mungu wetu asante kwa ajili ya somo hili liendelee kutubariki tujue kutoa ni ufunguo wa baraka kwa jina la yesu kristo mkombozi wetu amen